upande wa mbele huo. Kwa hiyo ghorofa ndani hapa. Kama unaona choo cha nje. Parking. Hapa ndo getini hapa. Kama unavyoiona. Ingia ndani hapa. Hii ni master kwanza, master kubwa ya chini kama unavyoona. Nasema jiko. Mlango wa nyuma. Mlango wa ubavuni. Master. Hii ni sebule. Hivi ni choo special cha wageni. Special choo cha wageni. Pata. Huko choo na mbaya. Hii ni bedroom. Bedroom na choo chake ndani. Kama unavyoona hapa. Hii ni bedroom wa choo hapa. Hii ni bedroom yenyewe. Nenda juu sasa. Nenda juu. Ndio. Kare filimze. Patisilia wapeka mayai. Aya aya. Alinipigia simu tukiona naye.